Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja. Ni waumini wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Sayuni Revival Isanga Mbeya wakisifu katika ibada. Kwenye ibada hiyo waumini wametakiwa kusimama katika maombi ikiwa ni pamoja na kuliombea taifa la Tanzania. Rai hiyo imetolewa na mchungaji wa kanisa hilo Joseph Chiwinga wakati akihubiri kwenye ibada iliyofanyika kanisani hapo. Kama kanisa limelala, taifa linapata kufanya vyovyote wanavyotaka. Na hatima ya taifa la Tanzania iko mikononi mwa kanisa la TAG Sayuni. Sizungumzi kanisa lolote. Ndio maana Pentekoste nasema hivi, ile wiki ya Pentekoste tutamlilia Bwana kwa toba na kwa machozi na kuvunja madhabahu ya Yezebeli katika nchi nzima kwa jina la Bwana wa majeshi hai. Huu ndio msukumo wa kanisa la Sayuni. Na huu ndio mzigo wa kanisa la Sayuni, ya kwamba tutakwenda mbele za Bwana kwa kilio na kwa machozi na kwa sadaka. Nguvu ya kuliokoa taifa iko mikononi mwa kanisa la TAG Sayuni. Waombaji walioko hapa wana uwezo wa kuvunja madhabahu zote kwa jina la Bwana wa majeshi hai. Maombi na kumwambia Bwana, tunataka utuvushe kwenye uchaguzi huu tukiwa na amani kubwa. Tunataka tuvuke kwa sababu tuna ndugu zetu wana miradi, wanasafirisha mizigo kwenda Kongo, wanasafirisha. Sasa ikitokea hayo magari wayapeleke wapi? Tunaomba tujenge nyumba za kisasa. Unafikiri mchezo vita ikitokea nani atakaa? Tunataka mabinti zetu waolewe na vijana waoe, tusherekee harusi. Vita ikiwepo nani atasherekea na kupiga vigelegele? Sasa kanisa la Sayuni lazima tubebe mzigo. Kwanza tutashughulika na kuvunja madhabahu ya Yezebeli katika jina la Yesu hai. Chiwinga amesema Mungu huwatumia watu wake kutengeneza taifa. Mungu haongei na wengi, anaongea na watu wake tu. Mungu anaongea na kanisa tu. Haongei na mambo ya kidunia. Yaani kwamba uko anaongea na anawataka watu wake ambao ni wewe na mimi, ambao tuna uwezo wa kuharibu nguvu za giza katikati ya anga la Tanzania na madhabahu zote ambazo zinatesa taifa la Tanzania. Kanisa limeacha nafasi. Ndio maana kuna watu wasiojulikana. Mnaelewa watu Mungu? Nilipokuwa natafakari watu wasiojulikana. Hawa watu wasiojulikana hawa, je, ni mizimu? Kama ni mizimu, shida ni nini? Shida ni kanisa. Tumekuwa busy kwenye maisha ya kawaida, tumekuwa busy, lakini hatujawa busy kama zamani. Tumeiacha madhabahu imeharibika, ndio maana nchi yetu salama. Tumeiacha madhabahu imevunjika. Sasa leo maombi ya tarehe 25 hapa tukisimama, tunavunja, tunabomoa, tunamuua Yezebeli katika ulimwengu wa roho. Yule mkuu wa Yezebeli katika ulimwengu wa roho ambaye anaharibu Tanzania, tunakwenda kushughulika naye. Iwe ni milango ya bahari, iwe ni milango ya maziwa, iwe ni milango ya milima, iwe mahali popote, tunavunja. Mara baada ya neno hilo, kanisa liliingia kwenye maombi ya kuvunja na kuharibu mipango ya shetani. Mtazamaji wa Tai Media, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu. Ulipo tupo, twende pamoja.